We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Ebwana mimi naitwa J to the more, more techniques, more flavor. Niko tena kwa mara nyingine kwenye mradi wetu wa Kimbiji. Ni kilomita 36 tu kutoka Ferry. Mradi wetu ulikuwa unauzwa milioni 2 kwa ukubwa wa kiwanja cha square mita 400. Sasa hivi kwa sababu ya Christmas na mwaka mpya tunatoa offer kwenu nyinyi wa Tanzania ili muweze kusherekea siku hizi mbili muhimu ukiwa umemiliki kiwanja chako. Hii ni kutoka kwa dalali mwanamke real estate. Anakuambia njoo upate kiwanja, njoo upate offer ya Christmas na mwaka mpya. Kiwanja ni milioni 1.5 kutoka milioni 2. Jiwe tano nzima umepunguziwa chini. Kiwanja kimepimwa, kina beacon, kina umeme, kina maji. Kazi kwako Mtanzania, au sio bwana? We wish you a Merry Christmas and Happy New Year.